Muguka inakuliwa mpaka na watoto wa miaka 5, 6, 10. So tumesema tunakataza uingizaji wa Muguka Kilifi, tunakataza uchukuzi wa Muguka Kilifi, usambazaji, kuuza na kutumia na vitu vyake vyote ambavyo vinatengenezwa na Muguka. Unajua, huwezi kusema mlima Kenya napigana na pombe haramu alafu ukija Kilifi ama Pwani mnaruhusu Muguka. Hata ukiangalia sheria za nakada, Muguka si katika vile vitu ambavyo vimehalalishwa kuuzwa. Kwa hivyo mimi nasema si mambo na wakati. Ni hatari kwa watoto wetu, imeharibu watoto wetu. Kama serikali napigana na drugs na hii mambo mengine, hii Muguka pia sisi tunasema hatuitaki kwa sababu inaharibu vijana wetu. Na mmeona raia wanaongea, nimekuwa mashinani, nimekuwa kaunti nzima, na raia wanasema hawataki Muguka kabla hata mimi niongee.